Ali ambiwa aliulizwa uko na smoke? Hapana, ukamsmokia. Kuna skodi. Walifika jana. Umesikia? Wako ndani na washapata gun, washarigoa hata kwa wasikia. Jani mmekutasia. Wako wapi? Wako chini, wako chini. Wameisha? Asa ni pamoja na wawili. Ndio kwa nchukua. Wameisha. Ameenda downstairs kujificha. Hii kitu nimeigiza. Ni mimi. Sasa iko na iron sight. Wallahi ni mimi. Kama bibi, bullet ya mwisho imemuona. Oh, mega ni omega spoiler. Oh, watch out. Amesimama. Watch out. Miss Jessie. Play this tag game. Nasca steps. Bwana hizi ni zile zile. Kwani wanapiga tu na kuna shots zingine huko. Tikiti ni imeenda giza kabisa sasa. What the heck? Anaenda kuraise kwa hiyo mawe. Kuna mzee pale. Wapi? Nesta nimeona. Mmoja kuja huko chungu. Wewe kuja ni hapa kill tare. Kuna mshuti na wapi? Yaani sio kuna mzee ananishuti na sijua kwa wapi. Ni sawa Omega zenitupene. Zenitupee stuff. Mina shoot nini? Mark the location. Watch out! Watch out! Aya, pana mizizi. Ebu kam kam. Watch out! Kuna msuku chini bado. Simuoni. Limuona msa ni wanesta. Angojea zone.
Usiende hivyo. Eh? Hivi kimele kimesineka hapa hivi. Hata ni hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine? Hey, nimpige huyo. Kuja, kuja, kuja. Eh, hey, niko down. Niko hapa. Komanda hapa yuko mali. Amekufa. Eh? Sio amekufa. Oh. Kulikuwa na wengine nyuma. Kulikuwa na wengine nyuma. Mizi walai si hapa fan. What the fuck is that? Watch out. Watch out. Eh, hey, hapa pia. Wewe si unigusa. Nani hapo juu na mimi? Kuna mse hapa. Rambo, kuna mse hapa. Sasa mimi nashikaje tu. Watch out. Mimi nakwambia hata ile mnyaki kunoka isi push Johnny shit. Ay, ni madarao. Ay, hapana. Okay. Sapo tunacheza. Motherfucker, ni sneak tu hapo hivi ningojea. Sasa hizi angekuwa mnasikia pesi, angekuwa na mabeta pesi mtu yuko. Usiende hapo, ungeenda tu. Nitangule mse wa kwanza ni knock na ako mbele yangu. Uwe na zolo wewe bana, mwende. Kuni ingi. Mimi kwa nimeprefire bro. No.